awamu ya pili itakuwa day 4, 5 and 6, siku ya 4, siku ya 5 na ya 6, baada ya kuanza maombi, yatakuwa ni maombi ya shukrani kwa siku 3 tena. Kumbuka hatukutani popote, utakuwepo mahali pa kwako. Kumbuka hatutaacha kazi, tutaendelea kufanya kazi zetu. So from morning mpaka jioni, unafanya kazi zako tu, lakini unajua niko kwenye mfungo na ninaomba Mungu. Remind God. Mwambie Mungu yale ambayo amekutendea. Kuna yale ambayo umeyaona na mengine hujayaona. So basically unao mengi ya kumwambia Mungu, mengi. Unaweza kusema, "Hey, siku tatu zote." Yes. It's even not enough for you. So take your time, mwambie Mungu. Mimi kama ungenipatia wiki nzima naona ni kama haitoshi, but kwa sababu siku zenyewe ni 21 hazitoshi. Lazima tubane muda 3 days to tell God, "Thank you. Thank you Jesus for what you did." Yale aliyotenda in 2016, nataka double portion in 2017. Tell God, day 4, day 5, and 6, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hilo tu, hata kama ungekuwa huna maneno mengi, because kuna wale ambao hawajui aongee nini, but keep on saying, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hilo tu, utakutana na Mungu in between. Thank you.